Okay. Kwa majina yangu yote naitwa Christiano, oketch, ogutu. Mimi ni mkaji wa Nairobi. Kwa nimetoka Nairobi, kenda safari za Kisumu. So, nilipofika hapo junction ya kuingia Molo. Kulikuwa na trailer kulikuwa na mbele yangu. So, nikaambia, kulikuwa wawili. So, wakati niliona hiyo gari, haiendi vizuri, nika slow down. Slow down kufika kwa hiyo mteremko, hiyo gari ilikuwa inaenda speed sana. Mimi ilikuwa inaenda speed at ya 50. Lakini hiyo gari, singeweza kuifikia. Nikaambia mwenzangu mwenye tulikuwa naye hapana, hii gari ni kama kuna shida fulani. Sasa ilikuwa mbele yangu na mimi niko nyuma. So wakati tulipita kulikuwa na mteremko kidogo. Fikia kwa hiyo mlima nikaambia mwenzangu at least tupite hii gari, kwa sababu hii gari inaweza kuwa na shida fulani. Venye naona venye inaenda hii gari haiendi vizuri, kwa sababu haina brake. Na kwa mteremko at least gari kama inaenda mpaka ikanyage brake kidogo. Kufika kwa mlima mimi nikapita. Nikapita bumps ya kwanza. Bumps ya pili ya kufikia hapo junction ya Mhoroni. Nika slow down. Slow down ili ni give way kwa zile magari zilikuwa zinakuja mbele yangu. Nipate namna venye naweza ingia junction ya kuingia Mhoroni. Hiyo gari linichapa nyuma. Kunichapa nyuma, I was very much steady. Kwa nimeshikilia steering na mikono yangu miwili. Siku panic hata kidogo. Ilinichapa ikanitoa kwa barabara. So niliavoid nisikanyage pedestrian. Wale watu walikuwa wachuuzi kando ya barabara na pedestrian wote. Watu walikuwa wengi, but nilijicontrol, sikupanic. Kama ningepanic, ningemaliza watu. But Mungu alinisaidia, sikupanic. Nilishika steering na mikono yangu miwili, ka drive pole pole, baada ya kunichapa, nikapaka kando. Na hiyo trailer, kichwa ilipita, baada ya kunichapa from behind. Ilichapa watu, na hiyo trailer ya nyuma, ikapita na watu. Watu wenye walikufa, siwezi sema ni wangapi, watu walikufa kadhaa. Chuzi wenye walikuwa hapo, na pedestrian, sana sana wale wamama wanauza mahindi hapo kando ya barabara, na kulikuwa na magari, hata ukiona ile gari iko hapa nyuma yangu ambaye ni ina coach, kulikuwa na gari Nissan ilikuwa kanda yake. Hiyo Nissan ilipitwa naye, kulikuwa na watu ndani. Ndio wale watu walikuwa kwa ina coach ambaye iko nyuma yangu, hawakuwa wametoka nje, walikuwa ndani. Driver na conductor ndio walikuwa wametoka nje, walikuwa nyuma ya buti, lakini wao walisurvive. Huko nini, lakini mimi gari yangu lichapwa nyuma, imeisha yote, kioo za mbele, kioo iliingilia mpaka kwa macho, mpaka kwa mkono yote, mpaka niende hospitali at least nipigwe x-ray, niangaliwe kama maybe kuna particles za kioo ziko ndani. Lakini mimi nashukuru Mungu nimetoka nikiwa hai na mzima. Utaambia kwa gari yako ilikuwa kwanza kusonga mimi ito inenda upande gani body kwenda. So wakati gari yangu iligongwa hapo ndio kichwa ya trailer iliwachana na nini na container. So kichwa ilienda pande wa right, container ikifuata nyuma, no container ikifuata nyuma ya kichwa, ikipita na watu wale wachuzi wenye walikuwa hapo kando ya barabara. So mimi I was very much steady in the steering, whereby nilikuwa najaribu ku avoid nisikanyage pedestrians. So hakuna mtu yote nili injured baada ya mimi kugongwa. Ilikuwa kitu kama 20 minutes past 6 jana jioni. Can you further describe the scene eh? Na venye response ilikuja? No, respond yenye ilikuja, do maofisa zetu wa polisi wali respond vizuri, hata ma pedestrian wananchi walikuja vizuri, walianza kubeba beba wale watu ambaye walipata injury wakiweko kwa magari,
wengine walikimbizwa Molo, wengine walikimbizwa Kericho. But nashukuru maafisa wetu wa polisi kama mimi ama ex Kenya Army, maafisa wetu wa polisi walirespond vizuri. Walikuja vizuri, walisaidia wale watu wenye walipata ma injury, wale watu wangeweza kuongea walibebwa, walikimbizwa hospitali. Lakini bahati mbaya wale watu wenye Mungu aliwachukua pia walibebwa vizuri, wakapelekwa, wengine walipelekwa Kericho, wengine walipelekwa Molo, wengine walipelekwa Londiani. Okay, Angilongani Christiano Kicho Gutu, Dak Nairobi, Nea Wuk Nairobi, Nadi Safari Makisumu, Kane Wachoku Junction Ma, Kwe Junction Madi Eldoret Kidonjo Kericho, Wabira Bira Mwachoko Nyaka Molo, no Wachoko Nyaka, Kwa Chegni Chopo, Kwa Chopo Junction Madi Madonjo Molo, Ninti Trela Ninti Rembele Na. Na chich ni trailer ni okuna ring mbeer. Kichana ni speed mar 50. Okuna nyale yodo trailer ni. To na ringo waya bai kwa iterimuko kama na ringe. Okuna nongeko any brakes mora tola tola ma break. Magari nyalo bedo godo. Kagari ringo mteremuko. Then na chich mana nyiso mamane wanchere godo. Bwana gari ni ringo marachi. Waweye mkalo mteremuko. Kiche mteremuko kanyo, no nyalo diyowa. Mwa wei mokalu mteremuko kanyo wacho pia got. So, I decide, mwa anu mandatimango, mandakale. Mwandu wawei chien. Wakale, mwabiro, wakalo bumps mokuongo. Wacho mwa junction mwacho mwuroni. Wakalo bumps mokuongo, bumps marari. Kichingen ana slow down, and brakes mageno sekatare. Kurungiwa kano nyalo slow down. Mano yula i-bounce mara riyo, kana slow down. Mando miyawe egiche makalo kawo Kericho, matadonge. Junction marikanyi, junction madonjo Molo. No chwa dagishien. Do na antire steady steering. Kiche nono nka slow down. Gacha bene onge speed ahinya. Ma... Ochwa dagishien. Do na steady steering. Ma okna timango, okna panic. Kiche dina panic. Na nyono pedestrian mane interior ekwanga paya kana sai kwada wiye no chot wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane interior chien no kalo biji ma jinoto do wadoko ero kamano na ofisa ma police ma Londiani, negi respond maber. Negi biro, Madam Florence Auma, ni base commander. Ma Londiani ka, no biro, manegi konyo ji, jomano hinyere, mokono teru molo, mokono teru Londiani, mokono teru Kericho.